Akila. Mjomba. Kuna swali nataka nikuulize. Uliza mjomba wangu, uliza. Kwa fre. Kuna mtu alishika sumu. Anashika sumu? Eh. Mtoto au mtu mzima? Mtu mzima tu ana miaka kama 46. Achana naye, ana akili mpumbavu. Wakila. Anko. Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana. Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona. Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula. Niwape chakula? Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stoli tu. Kula waende wakale kwao. Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo. Kumbe unaelewa eh? Juzi nimebandika chungu cha maji, nataka nisonge ugali. Aha. Ajadula na rafiki zake hapa. Nicho mfanya sijuka hataweza kusahau mama mzazi. Umefanyaje? Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga. Wakila. Anko. Uko wapi? Nipo kwa kina Kibena huku. Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule. Wewe. Mimi wewe ulivotoka shati pale silioni umeiba watu. Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo? Wewe. Lona longa hapo ina maana nji bila mwenyewe. Nini? Nimejibia mwenyewe sasa unavosema hivyo. Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje. Asibati mbaya wameiba nao salirao. Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya. Shati jipya? Lichukue uende shule. Sawa, umenunua nje shati bila kuniambia? Nimekuambia kachukue shati uvae uende shule. Alafu alivyo ajinga eti ameniibia na bukta. Usisahau subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe. Wakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe. We, anko bana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki? Cha mazoezi vipi sasa? Bana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni? Ela sasa hivi hamna. Wewe atange kwa gana kunywa nani? Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni. Saluni? Eh. Una akili sana. Wewe unenyage mimi afu wewe ndage saluni. Eh. Kwa nini na mimi nisikunywa wewe tunywa ni umdani? Wewe umejifunza lini kunywa? Wewe kunywa umejifunza lini kwani? Kwa hiyo tunabishana sasa. Ah. Kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwa gana asira asira sasa? Asira vipi? Mimi sijai kuona yo kinywa, sawa? Sawa. Na wewe hujawahi kuniona mimi. Aha. Kikubwa hapa uaminifu. Tuaminiane, tukabiziane mimi bichwa hii. Tunyoane litakalotokea. Tutaomba la samahani tu. Mjomba. Naambia. Chemsha bongo, chemsha bongo. Ilete. Samaki gani chini mtu juu binadamu? Nguva. Nguva. Ushafeli. Kwa nini? Jama, samaki gani chini mtu, afu juu binadamu? Ah, kumbe chini mtu, afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri. Sijauliza vizuri. Hey, mdao mitiani anayo mwalimu. Baba. Na mimi na babangu kama wewe. Unanisemaga mimi napata mabuyubuyu shule, manazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa. Uliza. Nafikiri kama mimi kama wewe. 10,000 jumlisha 1,000. Ngapi? Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? 10,011. Sawa, 10,011. Na 10,000 jumlisha 1. Ngapi? 10,000 jumlisha ngapi? 10,000 jumlisha 1. Bakila, mbona majibu yanakuja 10,011? Ungekuwa unasoma na yeye sasa hivi narudisha mibu yuka baba kwa nyumbani.